Mafunzo haya ambayo yanaendelea kwa siku ya leo imekuwa ni mwendelezo wa mafunzo ya aina hii kwa wafanyakazi wa TRC katika maeneo mbalimbali. Ni mafunzo ambayo yamebeba dhima ya kujenga timu, tunasema ni team building workshop, lakini pia kuwafanya wafanyakazi wetu, wafanyakazi wa TRC ili watambue thamani yao. Tuna mada mbalimbali ambazo zinatolewa ambazo zinawaonyesha wafanyakazi wenyewe kwamba nini wanatakiwa wafanye ili kuwa wafanyakazi wenye thamani, wafanyakazi bora ili waweze kulisaidia shirika lao. Kwa hiyo programu hizi ni mwendelezo wa programu mbalimbali za kubadilisha mtizamo namna wafanyakazi wanavyotekeleza majukumu yao, tabia na masuala mengine ya aina hiyo ambazo zitatolewa kwa wafanyakazi wote kwenye mtandao wote wa leo. Yes, mada ambazo zinaelezwa kwanza ni namna gani unaweza kuwa mfanyakazi wa thamani, kwamba wafanyakazi wanakumbushwa au wanaelezwa kwamba ili aweze kuwa mfanyakazi wa thamani, mfanyakazi wa maana, anatakiwa aweje, anatakiwa awe namna gani, kuacha tabia za ajabu, kuacha majungu, kuacha umbea, lakini kutumia muda vizuri, kuepuka kutumia rasilimali za mwajiri visivyo, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na malengo na masuala mengine ya aina hiyo. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa kuwepo kwa haya mafunzo ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea. Ni mafunzo mazuri ambayo yanamsaidia kwanza mfanyakazi, lakini pia yanamsaidia mtu mmoja mmoja kwa namna ambavyo tunapaswa kufanya kazi, lakini zaidi jinsi ambavyo tunapaswa kushirikiana, ukizingatia kwamba katika shirika zima la TRC haitegemei tu upande mmoja au department moja. Inategemea idara tofauti tofauti au department tofauti, na kwa pamoja tunapokuwa tunashirikiana ndivyo ambavyo tunaweza kufanya gurudumu zima la usafirishaji kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, watu wengi wanafahamu kwamba TRC ni shirika la usafirishaji, hivyo wanategemea tu labda ni department moja ya business au either ya watu ambao wanahudumia kwenye treni, lakini nyuma ya pazia kuna idara nyingi ambazo zinafanya kazi na hazionekani. Kwa hiyo katika mafunzo kama haya, department ya HR imefanya kitu kikubwa sana kuwaleta watu pamoja, kwa maana tunakwenda kutegemeana kijamii, kibinadamu, mtu mmoja mmoja, na hivyo inarahisisha katika utendaji wa kazi. Na ninaamini kama kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwepo kabla ya leo, basi kuanzia leo changamoto nyingi zitakuwa zimesovika au zimekwisha, kwa sababu tumevunja ile mipaka ambayo ilikuwepo kutoka department moja kwenda department nyingine. Kwa mafunzo ya siku ya leo tumejifunza vitu vingi sana, hasa kwa mfanyakazi kuweza kujitambua na kuwa wa thamani. Mambo mengine ni kama uwe mfanyakazi ambaye unaweza kuacha alama katika kila kazi unaokuwa unaifanya. Maana inaweza kukusaidia baadaye, hata watu wanapokuja wanakaa wanatafuta, yani jina lako wewe, wanapokuwa wanatafuta ni je, ni mtu yupi anaweza kutufaa kuperform kitu fulani, ujikute na wewe miongoni mwa watu ambao jina lako likiingia kwenye kabineti fulani liweze kujizungumza lenyewe, sio kwa kupambaniwa kwa mambo ambayo kwa njia ambazo sio sahihi. Yani jina lenyewe liweze kusimama na kuelezea kufanya hichi na hichi, sio unakuwa una jina likiingia kwenye kikao tu inakuwa vichekesho watu haya.